sasa mtamjua kikazi. Ni mhukumu mmejaya ile tu nguo. Naomba hapo mbele huyu ni mtoto wetu pia. Ni mtoto wetu. Hata kama anatoka pande ile ni mfanyikazi. Na kazi yake tumeiangalia tunaona hako na mpangilio. Na ni mtoto wetu. Pia ni yeye ndiye chairman ya chama chetu cha UDA. Rais na mimi tunamuamini. Eh? Tunamuaminia mambo ya chama chetu. Tunamuaminia mambo mengi. Hata siku kulisemekana watu ya Raila wanataka mazungumzo. Mimi kwa sababu huyo mtu ninamjua anaweza kutuchanganya kwa mazungumzo. Si mnajua yeye anaweza kutuchanganya? Mimi nikaambia rais hapa kwa mlima niko na watu wawili wale naweza amini. Ambaye wakiwa hapo hawezi changanya sisi. Nikasema ni huyu sasa Barile Karida na Kimani Ichung'o. Eh? Na ile mazungumzo imeenda mzuri hadi kuchanganywa. Huyu Karida mimi nilimuamini. Kwa sababu hata tukipigana na watu ya kahawa, yeye hawezi usiwa uoga. So nilijua hata hiyo watu ya Azimio, huyu atakondoa macho. Na wakiwa na Kimani Ichung'o wametuwakilisha pale tuzichengwe. Najua tulikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu ya ile maneno ilikuwa imefanyika hapo mbele. Sasa mimi nikaambia rais hapa kwa Mount Kenya, tafadhali rais, huyu Kimani Ichung'o akiwa pale na Karinda, hata mazungumzo ikiendelea sisi tuko na amani, tunajua tumelidwa vizuri kwa sababu hao ni viongozi wetu hapa ambaye tunaamini hawezi uza sisi, hawezi usiwa uoga, hawezi nuliwa na pesa. Ni viongozi ambaye wamekomaa na wamekuwa tested and we can trust them kwenda kutuwakilisha. And Karinda na Kimani Ichung'o, well done, mlituwakilisha vizuri. Hiyo maneno ya bipartisan imeenda mzuri. Mumepitisha Raila atafutiwe ofisi kule bunge, atoke kwa barabara, apate mshahara na gari, apige kelele kutoka bunge. Apige kelele asubuhi, saa 8 jioni, kesho kutwa tuendelee. Lakini mambo ya barabara ndio tulifanya nini? Na mambo ya kuharibu mali ya watu. Si Raila atengenezewe ofisi pale bunge? Eh, atengenezewe ofisi hapo, aende aseme hii ni mbaya, hii hapana, rekebisha hapa. Ile mbaya turekebishe. Ile ya fitina tunamwambia hiyo ni fitina. Ile tulikataa ni hii ya kwenda maandamano na kuharibu mali ya watu. Hiyo tulisema hapana. Lakini hiyo ofisi tumemtengenezea, wakikubali apate ofisi aendelee. Sisi hatuna maneno na mtu yeyote. Mambo ya damu ya Kamomu na Dhushi na hiyo ingine iko kwa mpangilio. Mambo ya zile barabara ambaye silisimama, ambaye mumesema, pia siko kwa mpangilio. Raisi hapo wiki mwezi mmoja umepita ametembea Uchina, ametembea wapi kupanga panga maneno, na si mbaya, sitaki niseme ile inakuja hii, watu wasitangaze ikwame, wacha tunapanga hii maneno itafunguka, na hivi karibuni mtaona hii mabarabara yetu na nini inaendelea. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Tumekuja hapa mambo ya kanisa, na mimi nakubaliana na nyinyi, ni mzuri mpate shamba lenu mujenge prayer center. Na rais amenituma nisaidie nyinyi, na amenipatia mchango, na mimi pia nimekuja na mchango. Sasa ile tutasaidia nyinyi mtafute shamba, ikiwa tayari mtuite tukuje tuchange pesa ya kujenga. Mtatuita? Tutachanga pamoja na nyinyi. Ni Mungu tuita. Nguo mwote tugeria kina tukugadia mwure mwuda. Nguo? Mwishwere kinyumba kia kinene ya Kristo. Na mwudhoda kia hadu wakuru wakuru wakira na hako hulada rama. Haa hale twaina ya gamono. Twaiwa mwere wakira. Inyue ni tuku mwenyitri na mwuri adu haitu. Na tutige mwure kereria. Hapana. Hii safari mimi nitatembea na nyinyi, rais atatembea na nyinyi. Tununue shamba mpaka tujenge prayer center. Tumekubaliana? Wangapi wanasema tuende hiyo barabara tujenge, tununue shamba tujenge. Kwa hivyo sisi tuko hapo. Huyu Mundigi asante kwa kumchagua. Hii mtu alikuwa chini sana. Si umeona vile ameng'ara sasa? Si umeona vile yako smart? Na si anateta mzuri. Asante sana kwa kumpigia kura na huyu double N. Huyu women rep wetu anafanya kazi nzuri, tunasaidiana. Pia huyu engineer kutoka Mbere South. Na mimi injinia nitakuja huko, tumekubaliana. Tukuje tusukume maendeleo. Asanteni sana watu ya Mbere South kumchagua. Huyu kijana Mkunji watu ya Manyata, asante sana. Ni kijana hako na akili na hako na maono, ameangalia mbele. In fact wale viongozi mulitupatia Embu, tunasema asante. Mulituchagulia viongozi wazuri,
wako na mpangilio, wako na maono, na tunafurahia.